Kitu kingine ambacho kitaleta watu kwenye maisha yako ni kuanza. Hawezi ukawapata watu kwenye maisha yako ambao watakusapoti kabla hujaanza. Sio kila mtu ni nabii ambaye anaweza akaona labda wewe una kitu fulani kwenye maisha yako. Sio kila mtu anaweza akaona kama wewe unaweza labda ukafundisha au unaweza kufanya biashara au unaweza kwenye jambo la uongozi. Watu wengine watakuona pale ukiwa umeanza tayari, kwa sababu watu wengine wanasubiri labda nabii labda aje kuwatabiria. Inaweza katokea ukapata neema hiyo, nabii akakutabiria, lakini ni mara chache sana utakutana na hiyo neema. Kwa hiyo anza. Unapoanza utakutana na watu ambao watakuwa wanafanya kile kitu ambacho utakuwa unakifanya, lakini pia utakutana na watu ambao wamekuzidi, na wanapokuona umeanza watakusupport. Watu hawasupport tu watu ambao hawajaanza. Kwa hiyo anza kufanya kile ambacho Mungu amekwambia. Anza kufanya biashara, anza kufanya uongozi, anza kujishikisha na mambo mbalimbali ambayo yanahusu ile field ambayo unataka uende. Lakini jambo lingine ambalo litakuletea watu ni uaminifu. Dunia inakosa sana watu waaminifu. Watu wengi hawana integrity, watu wengi hawaaminiki. Mtu anaanza kufanya jambo la ajabu, mtu anaanza ukamwamini na fedha asifanye kama inavyotakiwa, ukamkopesha fedha asikurudishie kwa wakati au akakudanganya. Kwa hiyo kuwa mtu ambaye ni mwaminifu, kwa sababu ukiwa mtu ambaye ni mwaminifu, dunia inatafuta watu ambao ni waaminifu. Mtu mwaminifu anauza popote. Watu wabaya wanataka watu waaminifu, watu wazuri wanataka watu waaminifu. Kwa hiyo wewe ukiwa mtu mwaminifu, inamaanisha katika kila jamii utakubalika. Mtu ambaye ni mwaminifu anakubalika na kila jamii. Ukitaka uwe mtu ambaye utapata watu wa kukusaidia, uwe mtu ambaye ni mwaminifu. Unaona Yusufu anakuwa kiongozi kwenye nyumba ya Potifa kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ni mwaminifu. Kwa uwe mtu ambaye ni mwaminifu. Lakini